Tanzania. Ni siku nyingine katika ulimwengu wetu wa basketball ndani ya Tanzania, basketball 255, Bongo Basketball kija tuwakilisha tena. Leo taarifa zilizojiri ni taarifa kubwa zaidi ni kutoka kwa waziri mkuu kuhusiana na michezo na mikusanyiko yote ambayo itaweza kufanyika ndani ya nchi kusimamishwa kwa muda wa mwezi mzima. Hapa inahusisha michezo yote ambayo inafanyika katika nchi kuanzia umiseta, umitashumta, football na pia hata sisi watu wa basketball tunahusika japokuwa tujataja na waziri mkuu pale katika mifano yake, lakini pia tunahusika na kesho tutaweza kuwaona viongozi wa basketball ndani ya mji wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla watuelezee hii ina impact gani kwao na ina madhara gani kwao. Bali na hilo tunaweza leo tutafanya analysis ya ndogo kuhusiana na game kati ya vijana na Pazi. Nini kilitokea? Nini kilichojili katika ile game? Kiufupi tukiangalia ni jinsi gani ambavyo vijana alifungwa, tunakuja kugundua kwamba vijana ilifungwa kutokana na guards wake wa juu, guards wazoefu wenye experience kufanya makosa ambayo ni madogo madogo, makosa ambayo pia aliyofanya katika game against Savio. Na hii imekuwa challenge kidogo. Mfano mkubwa ambaye naweza tukamconsider ni Jonas ambaye ni last time kwenye ligi ya RBA alitoka kama MVP, lakini pia tutamzungumzia Stefano ambaye kwenye last year kwenye game za Bibo Kings alicheza katika level ya hali ya juu sana, lakini kutokea pale hajaweza kuperform tena vizuri mpaka hivi leo. Kwa Jonas imeonekana katika ile game jinsi inavyoonyesha ni kwamba Jonas alikuwa ana rush sana ku attempt 3 points ambazo zilikuwa ni unnecessary kusababisha turnovers. Hata kama akifunga basi anafunga unakuta kabisa kwamba vile alivyofunga ni challenge kwa timu yake, kwamba next time akifanya au in case angekosa lingekuwa lina madhara makubwa sana kwenye timu. Asante sana, tutaonana na wewe tena kesho. Thank you.